السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. أما baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa katika nyumba yake hii tukufu katika siku hii, usiku wa Lailatul Jumaa, usiku wa Ijumaa, tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehema zake kama alivyotukusanya hapa akatukusanye katika pepo yake ya juu al-Firdausil A'la. Allahumma amin ya Rabbi. Tunamwomba wasameh wazee wetu na vipenzi wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Na sisi tunamwomba Rabbi atupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma amin. Ikhwatal iman, tukiwa tuko katika darsa yetu ya siku ya Alhamis, au kwa lugha iliyokuwa fasaha zaidi siku ya Ijumaa, usiku wa Ijumaa, tukiwa tuko ndani ya wiki ya mwanzo tangu kuanza darsa yetu kuzifungua katika mwaka huu 1447, tukiwa tumefungua darsa yetu ya hadithi za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku ya Jumamosi, na tukiendeleza siku ya Alhamisi darsa yetu ambazo kwamba tumeziacha katika miaka ambayo kwamba tumeanza nazo, darsa za kuelezea visa vya waja wema waliotangulia. Ilikuwa ni mashauri kwamba tubadilishe kidogo mtazamo, badala ya kwamba siku ya Alhamisi tuwe na darsa ya visa vya wema waliotangulia, tuingie kwenye darsa ya tafsiri ya Qur'anul Karim, ili tuweze kukamilisha yale ambayo kwamba mara nyingi tunayabakisha kwenye Ramadhani, hatuyaendelezi, tupate kuyaendeleza katika hii miezi ya kawaida. Na lilikuwa ni pendekezo la watu wengi wakisema hivyo, lakini kwa kuwa tumeanza jambo letu hili, tukapendelea tukaona itakuwa si katika busara, kwa sababu kuna watu walinunua vitabu hivi wakifuatilia wengine sehemu mbalimbali kwa ajili ya kujua tunaendelea wapi mpaka tutakomea wapi. Kwa nikaona bora tumalize hivi visa vya wema, lakini sio sababu moja tu hiyo ndio ile tufanya tuchague hivyo, lakini kwa kuwa kwenye visa mara nyingi kunakuwa mazingatio makubwa sana, pamoja kwamba Qur'anul Karim imejaa visa nayo ndani, lakini tukapendelea kwamba visa vya Qur'ani mara nyingi tunavigusia katika darasa zetu za Jumamosi, na vile vile katika darasa zetu hizi za siku za Alhamis tunazitaja ndani yake. Na katika visa kama nilivyosema kwamba kuna mazingatio makubwa sana. Allah mwenyewe itosha ametuambia kwenye Qur'anul Karim, wa kullan naqussu alayka min anba'i ar-rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Na sehemu nyingine Allah anasema laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Kwa aya hizo kwamba visa mara nyingi na ndiyo tegemeo na kuwa na mazingatio. Sasa visa wenyewe vinavyokuwa vinaambatana na Qur'an, mazingatio yanakuwa ni makubwa zaidi, lakini vile vile uzuri wa visa vilivyokuwa ndani ya Qur'ani haviishi muda wake, vinakuwa vinaendelea kila miaka ya kwenda, vile visa ndio vile vile. Nitawapeni mfano kisa cha Firaun na Musa, kisa cha Nabii Musa alayhi salam na mtawala Firaun. Kisa hichi kimeelezewa kwenye Qur'an kwa mapana na marefu. Ukisoma suratul Baqara utamkuta Nabii Musa anaelezewa. Ukisogea sura nyingi, surati Araf Nabii Musa ameelezewa, Taha Nabii Musa ameelezewa, Shuara Nabii Musa ameelezewa, hata paka kwenye juzu amma Nabii Musa kisa chake kipo na Firaun yumo ndani, katajwa ndani yake. Sasa ukijiuliza kuna lengo gani namna hii, wanaochuoni wanasema
haikuwa kisa cha Musa na Firauni kuelezewa kiasi kile, isipokuwa inajulisha kwamba lile lilokuwa lapatikana kwa Firauni litajirejea katika kila zama, litakuwepo. Firauni alikuwa na jambo gani? Inna Firauna ala fil ard waja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Aya moja tu hii, ukiangalia aya hii Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja utawala wa Firauni ule ulivyokuwa na nguzo, uliojikita katika nguzo zipi? Kwanza ulikuwa na ufisadi. Ufisadi katika kila zama hautoisha, utaendelea. Utatofautiana tu, zama hii watakuwa na ufisadi wa vitu gani, zama ile watakuwa na ufisadi wa vitu gani. Lakini jingine ni at-tughyan, kuwadhalilisha wale watu wanaoongozwa. Ili jambo halikatiki. Kuna watu mpaka leo wanawakandamiza watu wengine ambao kwamba wao wanawaongoza. Kisha Allah kwenye Qur'anul Karim katika kisa cha Nabii Musa alayhi salam na Firaun akatuashiria kana vile kuna nguzo, zikipatikana nguzo hizo ndio inaweza ikawa ni sababu ya kuendelea ufisadi katika ardhi. Nguzo ya mwanzo, kuwepo kiongozi dhalim ambaye ni Firauni mkasa wake. Nguzo ya pili ya dola au nchi ambayo kwamba inayokuwa ina ufisadi kwa wananchi wake, kupatikana waziri aliyokuwa na sifa kama alizokuwa nazo waziri yule wa Firaun Haman, mashauri sio mazuri kwa yule kiongozi wake. Nguzo ya tatu ni kupatikana watu wenye uwezo, lakini wasitumie uwezo wao katika maslahi ya ile nchi, mambo ya kheri na mambo ya kutengeneza nchi yao, wakatumia uwezo wao katika kuangamiza jamii yao, ambao walikuwepo Karun katika utawala wa Firaun. Nguzo ya nne ni kupatikana wanawachuoni, lakini wanafunga midomo yao, hawazungumzi haki katika kuukosoa ule utawala, kama vile walivyokuwa sahara wa Firaun kabla ya kuamini. Na nguzo nyingi ambazo kwamba ukenda kuzichambua kwenye kile kisa tu cha Firaun na Musa, utakiona hakipitwi na wakati wala haki-expire ukafika wakati ukasema hapa ndio mwisho. Kimejaa dondoo, ukenda kuzidondoa zile utaziona. Kwa ndio maana tukachagua tuendelee na hivi visa, kwa vile vitakuwa vinatukumbusha visa vya wale waliotangulia. Ikiwa ni wema, sisi tutakuwa tunajithibitisha na sisi kufuata zile nyayo zao. Ikiwa ni wabaya ambao kwamba tuwaona kuna wengine wamewatajwa humu ni wabaya, tutakuwa tunajiepusha na yale mabaya yao ambao kwamba wameyafanya. Hakuna mtu ambaye kwamba atakokuwa na majuto siku ya Kiyama, majuto ambao kwamba hayalipiki na chochote majuto yake, kama mtu aliyesoma visa kama hivi, akasoma Qur'ani, akasoma sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha asiyafanyie kazi yale ambao kwamba ameyasoma. Siku ya Kiyama mtu namna hii ni majuto makubwa. Akawaona wale ambao kwamba amewafundisha wanayafanyia kazi yale ambao kwamba amewafundisha, anawaona wale wanachukuliwa wanaingizwa peponi, na yeye alikuwa ni mfundishaji anachukuliwa anaingizwa motoni. Majuto yake yatakuwa makubwa. Sasa sisi tunaposoma hivi visa kama hivi, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, mimi msimuliaji natakiwa niathirike, na nyie ambao kwamba wenzangu tumekaa pamoja tunajidurusi sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile muathirike, kwa sababu itakuwa tayari mmeyasikia. Sasa tusipoyafanyia kazi, wakayafanyia kazi wengine, tutakwenda kuwaona wenzetu, Allah tuepusha, sujalie miongoni mwao, kuna wengine watakuwa wanazungumza mambo wafanyii kazi, wanakuwa na masiri sio nzuri. Na majuto mengine kama vile majuto ya mtu ambaye kwamba amekusanya mali au amekusanya ilmu. Ndio huyu amekusanya mali nyingi mpaka ikawa iko nyingi kwake, kisha ile mali yake asiitumie katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaondoka kwenye hii dunia. Wakaja warithi wake wakairithi ile mali,
wale ile mali wakaitumia katika marudhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu aliyochuma ile mali siku ya kiyama majuto yake yatakuwa makubwa, sababu yeye hakuitumia na njia alizozichuma ile mali anazijua mwenyewe, lakini hao warithi wameirithi ile mali kwa njia halali, wakaitumia kwa njia halali. Kwa binadamu hivi vitu ukivipata katika haya maisha, jitahidi sana kuvifanyia kazi. Alilmu ifanyie kazi, umeisoma ifanyie kazi, zingatika na hivi visa. Lakini vile vile lile ambalo kwamba unalolichuma, hakikisha unalipeleka katika zile njia ambazo anaridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili usije ukaenda ukajuta siku ya kiyama, ukawaona wale warithi wako wamefikisha ile mali sehemu inayotakiwa, wewe mwenye mali mwenyewe ukufanya chochote katika ile mali yako. Msiba na damu yako itakuwa ni zito. Allah atuepushe na hayo majuto namna hiyo. Inshallah biidhnillah tabaraka taala, baada ya huo mukaddima mfupi, leo tutamzungumza tabi'i. Tukizungumza at-tabi'i ni mtu ambaye kwamba amewaona masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ukimzungumza sahaba ni mtu ambaye kwamba amemuona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yani hicho kitu wewe kama vile unahudhuria darsa na ni mtu ambaye kwamba Uislamu unakuhusu, sio vitu vya kukupita. Ukiambiwa sahaba nani, ujue sahaba ni mtu ambaye kwamba amemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tabi'i ni upi? Ni yule ambaye kwamba amewaona masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio kiufupi kabisa. Sasa sisi katika sira zetu tuko katika matabi'i. Masahaba tulisoma baadhi, asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe umri, tukirudi inshallah biidhnillah masiku ya mbele huko tunaweza tukarudi ikawa tunachanganya baina ya masahaba na matabi'i. Sasa tabi'i tuliokuwa naye leo ni tabi'i maarufu. Kwenye hutab nyingi za Ijumaa unamkuta wale makhatibu wanamtaja. Ukosi darsa isipokuwa utaona yananukuliwa maneno yake, kutokamana na sira yake ilivyokuwa nzuri. Tabi'i mwenyewe anaitwa Al-Hasan Al-Basri. Sidhani kama kuna mtu tabi'i kama huyo hajapita kwenye masikio yake. Al-Hasan Al-Basri. Al-Hasan ni jina lake, na hii Al-Basri ni kutokamana na kule kuishi kwake katika mji wa Basra, ndio maana akanasibishwa nao. Ni kama vile wewe ukiwa umeishi hapa Tanzania unaambiwa wewe fulani ni Atanzaniyo. Umeishi katika nchi fulani unanasibishwa na ile nchi ulioishi. Sasa huyu aliishi katika mji unaitwa mji wa Basra. Huu mji wa Basra uko wapi? Ni mji uko sehemu kule za Iraq. Kuna miji miwili kule Iraq iliyokuwa mikubwa, ilikuwa ni maarufu kwa ilmu. Mmoja waitwa Basra, mwingine waitwa Kufa. Ndio miji ilikuwa maarufu kwa elimu. Sasa Al-Hasan Al-Basri, huyu mtu wetu ambaye kwamba ametutungia kitabu chetu hichi tunachokisoma, kabla hajaleta historia ya yule mtu ambaye kwamba anayekusudia kumuelezea, huwa anazungumza maneno maarufu yaliyosemwa kwa yule mtu kusema kwake. Sasa maneno yaliyosema kwa huyu Al-Hasan Al-Basri ni maneno yamesemwa na kiongozi anaitwa Maslama bin Abdul Malik. Kiongozi huyo amesema maneno gani? Huyu amesema kaifa yadhillu qaumun, vipi kaumu itapotea, vipi jamii itapotea, fihim mithlu al-Hasan al-Basri. Kaumu hiyo vipi itapotea alafu ndani ya kaumu hiyo kuna mtu anaitwa Hasan al-Basri? Nini maana ya maneno? Kwamba haiwezi ikapotea kaumu yoyote, ndani ya kaumu hiyo kuna Al-Hasan al-Basri, kaumu hiyo haiwezi kupotea. Kwa nini haiwezi kupotea? Kwa sababu huyu Al-Hasan al-Basri ataishika mkono ile kaumu, ile jamii, aiongoze katika maeneo mazuri. Ni kana vile wewe waiambia jamii fulani, wale madamu fulani yuko hai, basi watakuwa kwenye amani siku zote, kwenye usalama.
Na utasema vile vile mwingine unamkuta anasema wale wapoteaje ilhali kwenye ukoo ule kuna mtu fulani. Hawezi kupotea. Kwa huyu bwana Maslama bin Abdul Malik aliwaambia watu maneno haya, tutakuja kuyaona mbele aliyasema sehemu gani. Amesema kwamba haiwezi ikapotea jamii yoyote, katika jamii ile kuna Al-Hasan al-Basri. Kwa nini? Tusome historia yake ndio tutajua kwa nini mpaka yamesemwa haya. Al-Hasan al-Basri huyu tabi'i amezaliwa mwaka wa 21 Hijria. Sisi leo tuko 1447. Ina maana yeye amezaliwa karne ya kwanza kabisa. Sisi leo tuko karibia karne ya 10 na ngapi? 15 kihijiria. Si ndivyo hivyo? 1447 kwa karne ya 15. Karne moja ni sawasawa na miaka 100. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ameondoka katika hii dunia mwaka wa 11 Hijria. Huyu Al-Hasan al-Basri tunemsoma yeye amezaliwa mwaka wa 21 Hijria. Umeona jinsi bado dunia tuweza tukasema iko khair, nzuri, iko kwenye usalama. Tukizungumza mwaka wa 21 Hijria, najua hivi vitu havikai kichwani, lakini tunavirejea ili siku moja vitakaa kichwani. Ukimuuliza mtu mwaka wa 21 Hijria, mtume tayari amekufa mwaka wa 11. 21 Hijria ulikuwa ni uongozi wa nani? Uongozi ni wa nani? Nani alikuwa ni amiri katika mwaka wa 21 Hijria? Pressure asema Sayyidina Uthman. Na 21 Hijria ya Sada, nani alikuwa anaongoza 21 Hijria? 21 Hijria mzee pressure bado alikuwa yuko Sayyidina Umar bin al-Khattabi radhiyallahu anhu. Tumeelewana? Sayyidina Umar yeye ameondoka katika hii dunia mwaka 23 Hijria, pamoja na khilafu zilizokuwepo baina ya wanachuoni. Ameondoka 18 au 21 au 23, lakini 23 wanataja wanachuoni 23 Hijria. Kwa baada ya 23 ndio aliokuja khalifa, ndio huyo ulimtaja wewe, Sayyidina Uthman bin Affan. Yeye huyu Sayyidina Uthman bin Affan amekwenda kuanzia hiyo 23 mpaka mwaka 35 naye akaondoka katika hii dunia, akachukua Sayyidina Ali karramallahu wajha. Yeye akatawala kuanzia mwaka 35 mpaka mwaka wa 40 tu. Kwa katika hawa makhalifa wanne, khulafau hawa wanne Rashidun, aliyetawala kipindi kidogo ni Sayyidina Abu Bakar. Yeye amechukua 11 mpaka 13 akaondoka kwenye hii dunia. Miaka midogo tu, miwili nafikiri ametawala akaondoka. Kisha Sayyidina Umar ndio wa pili. Yeye amechukua kidogo kipindi kirefu, ukianzia 13 mpaka 23, na maana miaka zaidi ya miaka 10 hiyo. Baada ya Sayyidina Umar ni Sayyidina Uthman. Ya maana Sayyidina Uthman ndio khalifa aliokaa kipindi kirefu 23 mpaka 35, zaidi ya miaka 13 yuko kwenye utawala. Sayyidina Ali amekaa miaka mingapi? Miaka 5. Sasa huyu Al-Hasan al-Basri yeye amekaa, amezaliwa katika kipindi ambacho kwamba ni utawala wa Sayyidina Umar bin al-Khattabi radhiyallahu anhu. Nani huyu? Tusikize mkasa unavyoanza. Jaa al-Bashir, tuelezewa jinsi sasa alivyozaliwa. Alikuja yule al-Bashir mleta habari nzuri. Yubashiru, amekuja kumbashiria zauja nabii sallallahu alaihi wasallam, mke wa mtume sallallahu alaihi wasallam, Salama. Wale watu waliopeleka habari, kuna mtu katumwa apeleke habari, amekwenda paka kwa mke wa mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anaitwa Salama, bi anna maulataha, kwamba yule ambaye kwamba yeye ni mtumwa wake,
Yani mke wa Mtume SAW Ummu Salama alikuwa na mtumwa wake wa kike, ama wake wa kike. Sasa katoka mleta habari nzuri, kenda zake mpaka kwenye nyumba ya Mtume SAW, kenda kukutana na mke wa Mtume SAW. Tukumbuke hapa tayari Mtume amefanya nini? Hayuko duniani. Huyu mpeleka habari akenda mpaka kwa mke wa Mtume SAW, akamwambia, bwana, yule yule mtumwa aliyekuwa ni mtumwa wako au mtumwa wako maulataki, mtumwa wako ambaye jina lake anaitwa Khaira, kad wada'at hamlaha, amejifungua. Kwa maana mwanamke aliyejifungua Al-Hasan al-Basri yuko chini ya mamlaka wa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Ummu Salama. Yani huyo Ummu Salama mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mtumwa wake wa kike, kija kazi wake kwa lugha fasaha, sio anaita hivyo, wa kike. Sasa kaja mtu mleta habari, amwambia Ummu Salama, yule kijakazi wako, yule maulata wake, mtumwa wako, yule ambaye kwamba yuko chini ya amri yako, muite vile unavyofahamu wewe, amejifungua. Wa waladat ghulaman, na amejifungua mtoto wa kiume. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba nayapenda kufundisha darasa hii Jumaa Alhamis, visa vya waja wema, ni kuisikia pia lugha ya nini, ya Kiarabu. Tuisikie. Wa waladat ghulaman, na amejifungua mtoto wa kiume. Faghamaratil farhatu fuada ummil mu'minin, furaha ikamjaa mama yetu Ummu Salama, kwa sababu yule binti ambaye kwamba ilikuwa yuko chini yake amefanya nini, amejifungua. Akajawa na furaha na akamshukuru yule aliyemletea bishri ile. Kisha wabadarat, akaanza upesi, fa arsalat rasulan, akatuma mjumbe. Kwa hiyo rasul ni mjumbe, sio rasuli ufahamu peke yake ni mtume. Ukiambiwa huyu ni rasuli wangu, maana yake huyu ni mjumbe wangu. Akamtuma mjumbe, liyahmila ilaiha alwiladata wa maulud alwalidata wa mauludaha. Akamwambia, chukua hizi salamu za pongezi zipeleke kwa mtoto na mama mtu, wote wapelekee hongera zao. Kisha akamwambia, sio hivyo tu, lakini ukifika kule naomba umpe habari kwamba mimi ninachotaka huyu aliyejifungua, litakdhiya fatratan nifasi fi baiti, aje atumie muda wa ile ada zake zile za baada ya kujifungua, aje azikidhie akiwa yuko nyumbani kwangu. Kwa Ummu Salama alimtuma mjumbe aende kwa yule mama aliyejifungua mtoto wa kiume, mwambie hongera yake, lakini vile vile nitafurahi, ninatasikia furaha kama fatra yake ya nifasi, kile kipindi cha mwanamke baada ya kujifungua, kiwe kimekuja kujifungika kwangu mimi, aje kikidhie kwangu mimi. Mwanamke anapojifungua kuna hali anapitia ambayo hali ile inamzuia pia kufanya nini, ibada. Sio darasa la kifiqh, tungetembea kwenye fiqh. Sasa yule mwanamke alipopelekewa ile habari ile, pale akafurahia, akaipokea kwa uzuri na kwa furaha, akamchukua mtoto wake kwenda naye mpaka kwa Ummu Salama. Wama huwa illa qalil, haikupita muda mrefu baada ya kupelekewa habari ile yule mwanamke kwamba bwana aliyekuwa mama yako mlezi wako ametamani uende kwake. Wama huwa illa qalil hatta jaat Khairatu tahmilu tiflaha ala yadayha, akatoka yule mwanamke amembeba mtoto wake kwenye mikono yake miwili mpaka kwenye nyumba ya Ummu Salama, yani nyumba ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma waqa'at aina Ummi Salama ala tifl, macho
ya yule Ummu Salama yalivyodondoka kwa yule mtoto na kumwangalia, imtalaat nafsuha, nafsi yake ikajaa unsan bihi, kiliwazo kwake, akaona raha. Mjukuu huyu ndo kama mjukuu mtoto, akawa amepata irtiyahan lahu, furaha kwa yule mtoto. Faqad kana alwalidu saghir qasiman wasiman, mtoto alikuwa ni mzuri, mwenye sura nzuri, bahiya tal'a, tamma alkhilqa, aliyokamilika kimaumbile, yamla'u aina, amejaa katika ule maumbile yake, ule mtoto alivyoumbwa, anavyopendeza, na siku zote mtoto ndio alivyo. Kila anayemwangalia anajisikia raha, anatamani aendelee kumwangalia. Thumma iltafatat Ummu Salama ila maulatiha, Ummu Salama baada ya kumuona ule mtoto kushakabidhiwa mbele yake, akapindua macho yake akamwangalia yule kijakazi wake, yule binti yake ambaye ni Khaira, akamwangalia. Waqalat, akasema, asamaiti ghulamaki ya Khaira, tayari ushempa jina lake huyu mtoto wewe Khaira, ushemtunuku jina? Faqalat, yule mzazi aliyojifungua akasema kalla, akamjibu Ummu Salama, hapana ya umma, bado sijampa jina mpaka muda huu. Laqad taraktu dhalik laki, nimeliacha jambo hili la kumpa jina huyu mtoto, hii tunu nimekutunikia wewe mama yangu ulionilea, umpe wewe mtoto jina. Litakhtari lahu min alasma'i ma tashain, mchagulie jina unalolipenda. Anaona ndio zawadi hii ya kumpa mlezi wake, kwamba amchagulie mtoto wake nini jina. Faqalat, yule mama akasema, nusammihi ala barakati llah Alhasan, tumuite kwa baraka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu mtoto tumuite, jazakallahu khair, tumuite jina la nani? La Hasan. Thumma rafa'at yadaiha, akainua mikono yake, wadaat lahu bisalihi dua, akamuombea yule mtoto kwa dua zilizokuwa nzuri. Na hapa wakfa, mara nyingi sisi tunachokifanya, wengi wa watu, illa man rahimallah, wengi wa watu wanakuwa wanaishia kumwombea dua mtoto kile kipindi ambacho kwamba cha kumtafuta yule mtoto, ile dua inayotakiwa mtu aisome wakati yuko faragha, ile dua mtu anakuwa anaomba, ile watu wengi hawakafiliki nayo, wanaomba. Lakini baada ya yule mtoto kuzaliwa, wengi wanasahau kuendelea kumwombea dua yule mtoto akuwe makuzi gani, wakati Qur'an imetuachilia na imetuwekea manhaj jinsi ya kuwalinda watoto kutokamana na mambo yaliyokuwa mabaya. Hakuna kitachowalinda watoto isipokuwa nini? Dua. Mkasa ulielezewa kwenye Qur'ani wa huo dua, kwamba dua haitakiwi tu wakati wa faragha, bali hata baada ya wakati wa faragha. Ndio yule mtoto umeshempokea, ushempa adhana, ushemsomea adhana yule mtoto. Adhan kwa wanaochuoni ambao kwamba walioithibitisha, maana kuna watu wanasema, kuna baadhi ya wanaochuoni wanasema swala la adhana halijathibiti kwa Mtume SAW, lakini sisi tuchukue ni kauli ambayo tuifanyia kazi na ndio inaendelea kwenye jamii yetu, kwamba ni kumwadhinia mtoto baada ya kufanya nini? Kupokelewa. Baada ya pale, kinachotakiwa wewe mzazi, usiache, uendelee kumwombea yule mtoto wako dua. Angalieni mama wa Maryam, ambao Qur'ani haikumtaja jina lake, imesema tu idh qalat imra'atu Imrana, aliposema mke wa bwana Imran ambaye ndio mama wa Maryam, kasema vipi? Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran. Mwanamke anaomba dua, anamwambia Rabbi, mimi naeka nadhiri kwamba hichi kilichokuwa ndani ya tumbo la huyu mke wangu
Yule mwanamke anasema mwenyewe, mwanamke ndo anosema, Rabbi inni nadhartu, Mola wangu mimi naika nadhiri, ma fi batni muharraran, kilichokuwa ndani ya tumbo langu kitakuwa huru kwa ajili yako kutumukia dini. Nadhartu laka ma fi batni muharraran. Anayesema maneno hayo nani? Mama wa Maryam, ambaye mama wa Maryam nani? Mraatu Imran. Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni, nitakabalia hayo ninayosema, innaka antas samiu alalim. Hiyo anaomba wakati mtoto yuko ndani ya nini? Ya tumbo. Falamma wada'atha, alipo sasa jifungua, anamwambia Mola wake, qalat rabbi inni wada'tuha untha, mmejifungua mtoto wa kike. Kana vile aona mtoto wa kike hatoyaendea yale ambayo kwamba anayokusudia, nadhartu laka ma fi batni muharraran, kwa sababu anaona kana vile hatoweza kupigana na mambo ya da'wa na mambo ya nini, kwa sababu sio katika tabia ya mwanamke, tofauti na mwenyewe. Akabainisha yule mwanamke akasema, walaysa dhakaru kal untha, rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha walaysa dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryam, mimi huyu mtoto nimemuita jina la nani? La Maryam. Kaishi hapo, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minash shaitani rajim. Huyu mtoto naomba ulinzi wako umlinde huyu mtoto, narejea kwako ya Rabbi, umlinde huyu mtoto, sio yeye tu, wa dhurriyataha, umlinde kutokana na nani? Minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu alimjibu vipi? Fataqabbalaha rabbuha biqabulin, sio tu biqabuli kampokelea, biqabulin hasan, kampokelea yale maombi yake aliomba kwa uzuri kabisa. Sio hivyo tu, Allah paka akamchagulishia yule mtoto nani atakemlelea yule mtoto, wakafalaha Zakaria. Kilichotokea nini? Yule mtoto kishaombewa dua nzuri na mama yake, kama vile kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa qalat ya Maryam, qala ya Maryam anna laki hadha, anamjibu vipi? Qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Lakini yale yote, zile karama zote alizozipata Zakaria baada ya kuwa kaamlelea yule mtoto na mambo mazuri aliyokutana nayo, zile dua za yule mama, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasani wa ambataha nabatan hasana, akamkuza makuzo mazuri, wakafalaha Zakaria. Kwa tunapopata wale watoto wetu ambao wanayafurahisha macho yetu, tuendelee kuwaombea dua kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi muhifadhi, ya Rabbi kama ni wengi walinde hawa watoto, wahifadhi, uwakuze makuzo mazuri, uwalinde na sheitani, uwalinde na hivi, uwalinde na hivi. Ikiwa kudua yako katika hilo, al-anbiya'u, mitume waliotangulia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mbora kuigwa katika hili, ilikuwa kutwa akishika watoto anawaombea dua kama hizo. Kwa huyu mama baada ya kumuita huyu mtoto Hassan akamuombea dua, anaendelea mtunzi anasema, lakinna alfarha bilhasan lam taktasir, kufurahika kwa ujio wa Hassan, kuzaliwa Hassan, haukufupilisha ukaishia kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini furaha iliendelea, mji mzima wa Madina uliingia furaha. Amezaliwa Hassan, mtoto mzuri, mtoto kapendeza, mtoto amepewa jina na mke wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zote hizo ni sifa mtu zinampamba. Sasa tukitaka kumjua huyu Hassan,
Hasan al-Basri alilelewa katika nyumba ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, akalelewa na ummi al-mu'minin, akakuwa katika nyumba ile ya Ummu Salama, akachukua ilmu kutoka masahaba mbalimbali waliokuwa wakubwa, kwa sababu bado zama ilikuwa bado ni zama ya bwana masahaba wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wako hai. Rawat amepokea haithu rawat ani nabii sallallahu alaihi wasallam, huyu Ummu Salama mke wa mtume sallallahu alaihi wasallam amepokea hadithi nyingi, yeye zaidi ya hadithi 380 kitu. Sasa hadithi zote hizi ameanza kumnywesha nani? Al-Hasan, si ndio yuko chini yake? Na bali sio hivyo tu, wanawachuoni wa hadithi wanazungumzwa kwamba huyu Ummu Salama, ikiwa hiyo riwaya itasihi, ilikuwa pia akimnyonyesha huyu Al-Hasan al-Basri, kwa maana alikuwa ni mtoto wake vile vile katika kufanya nini? Kunyonya. Wametaja wanawachuoni wasira habari kama hizi, kama vile alivyosema huyu mtunzi wa kitabu chetu, anasema fakathira ma kanat khaira Ummul Hasan takhruju min albayt liqada'i ba'd hajati ummi almu'minin, fakana at-tiflu ar-radhi', huyu mama yake mtoto Hasan, mama yake Hasan akitoka kwenda kukidhi haja zake anazotaka, kwenda kumkidhia Ummu Salama haja zake, anamwacha yule mtoto nyuma yake. Mtoto anakaa analia min shiddati al-ju', kwa njaa inomkamata. Sasa akilia vile, Ummu Salama anachukua kifua chake kitukufu anamnyonyesha yule mtoto. Kuna utukufu zaidi ya huo, kwamba Al-Hasan amekaa sehemu ambayo kwamba yani amenyonyeshwa na mke wa bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wabidhalika ghadat Ummu Salama, kwa ajili ya huko kumnyonyesha, Ummu Salama akawa umman lilhasan min jihatayn, ni mama yake katika njia mbili. Fahiya ummuhu biwasfihi ahad almu'minin, ni mama yake kwamba sisi sote waumini mama zetu ni wake wa mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile kwa njia nyingine ni mama yake kwa kuwa amenyonyeshwa na huyu nani? Ummu Salama. Tumeelewana nafikiri hapo. Kwa Al-Hasan yeye huyu ummul mu'minin Ummu Salama ni mama yake katika njia hizi mbili. Ni mama yake kwamba an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, kwamba sisi wakeze mtume sisi sote ni mama zetu, na Al-Hasan ni mu'min, kwa hiyo ummul mu'minina Ummu Salama ni mama yake. Hiyo njia ya kwanza. Lakini njia ya pili ni mama yake kwa kuwa amefanya nini? Amemnyonyesha, amenyonya kwenye kifua cha Ummi Salama. Hasan al-Basri akaendelea kuishi Madina, akapokea hadithi kwa masahaba waliokuwemo pale, kina Ali bin Abi Talib, kina Uthman bin Affan, kina Abi Musa al-Ash'ari, Abdullah bin Umar na masahaba wengi. Na yeye baadaye pia tutakuja kuona alifundisha watu wengi, tutakuja kuwaona huko mbele ya safari. Walamma balagha Al-Hasan 14, alipofika miaka 14 sasa, wadakhala fi madakhili rijal, sasa ikawa tayari umri umekwenda, intaqala, akaamua agure sasa maa abawaihi, pamoja na baba yake na mama yake, ila al-Basra, kuelekea kwenye mji wa Basra. Kwa maana yeye alizaliwa wapi? Madinatul Munawwara. Alipofika ana miaka 14, akaamua aondoke pale katika mji wa Madinatul Munawwara, akaelekea mpaka katika mji wa Basra. Wastaqarra fiha, akatulizana kwenye mji huo, maa usratihi, pamoja na familia yake. Wa min huna, na kuanzia hapa sasa, baada ya kwenda kwenye huu mji wa Basra, nusiba al-Hasanu ila al-Basra, akanasibishwa jina lake kuelekea katika mji wa nini? Wa Basra. Lakini yeye hakuzaliwa Basra, bali yeye amezaliwa Madina, lakini baadaye akagura akaelekea Basra, akanasibishwa na Basra. Wa urifa baina an-nas bil Hasan al-Basri, akafahamika baina ya watu kwa jina la Al-Hasan al-Basri. Kanat al-Basra, ulikuwa mji wa Basra, yauma ammaha Al-Hasan, siku ambao kwamba Hasani alipoikusudia mji huo,
qal'atan min akbar qila'i al-ilm fi dawlati al-Islam. Ilikuwa ndio ngome ya elimu katika mji, katika dola ya Kiislamu. Ukitaja Basra basi elimu ya kusudiwa huko, watu wote wanakusudia huko. Hata al-Imam Jabir bin Zaid radhiyallahu anhu, imamu al-madhhab, yeye alitoka katika mji wake wa Nizwa Oman akakusudia wapi? Basra. Kwa watu wengi walikuwa wanaelekea Basra kwa ajili ya kwenda kutafuta ilmu. Miongoni mwao kutafuta ilmu, kutafuta maisha, Al-Hasan al-Basri alikuwa miongoni mwao. Wakana masjiduha al-azim yamuju biman irtahala ilaiha min kibari sahaba wa jillati tabi'in. Mji wa Basra, misikiti yake yote uliokuwepo pale, misikiti iliyokuwepo pale Basra ilikuwa inajaa masahaba na kibaru tabi'in. Wakanat halaqatul ilm, na halaka za kiilmu kama hizi zinafungwa pale msikitini, watu yule asomeshwa hichi, yule asomeshwa hichi. Waqad lazima al-Hasan al-masjid, Hasan alipofika pale Basra akaulazimu msikiti. Wanqata'a ila halaqati Abdullah bin Abbas habru ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akajifungamanisha na halaka Abdullah bin Abbas, kwamba tukimuona huyu Al-Hasan al-Basri ina maana mwenzie alikuwa Jabir bin Zaid kwenye halaka ya Abdullah bin Abbas. Hata kiumri na kirika utakuta rika lao pia ni moja. Jabir bin Zaid mwaka wa 18 amekufa kwenye miaka ya 90 na kitu. Amezaliwa katika ukhalifa wa Umar bin al-Khattab vile vile. Sasa ukija huyu naye akajiingiza kwenye halaka Abdullah bin Abbas, Jabir bin Zaid muassis wa madhhabu al-Ibadhi, naye vile vile alijikita kwenye halaka ya Abdullah bin Abbas kama vile Al-Hasan al-Basri alivyojikita kwenye halaka hiyo. Akachukua ilmu pale, akachukua lugha, akachukua adab, akachukua mambo yote mpaka ikawa ni alim Al-Hasan al-Basri, ilmu imemjaa. Fa aqbala an-nasu alayhi yanhaluna min ilmihi al-ghazir. Watu sasa baada ya kwamba sasa kishakuwa shekhe, watu sasa wanakwenda kwake kuchuma elimu. Waltafu haulahu, watu wakaenda kwake yeye wakamzunguka kuchota ilmu. Kila mmoja anachukua ilmu kwa wakati wake. Huyu anakwenda asubuhi, huyu anatoka, kwa sababu Allah alimpa dhakaa ya ajabu. Bali sio watu tu, mpaka viongozi wa nchi, makhalifa wa kidola ya Umawiya walikuwa wanamkusudia Al-Hasan al-Basri kwenda kumuuliza maswali. Faja'ala al-khulafa'u wal-umara'u yatasaaluna anhu, wanamuuliza na waenda kupiga goti kwake, wanazifuatilia zile habari zake zote wapate kuzijua. Sikiliza sasa mkasa wetu wa mwanzo unapoanza. Hadatha, amesimulia Khalid bin Safwan qala, Khalid bin Safwan anasimulia, anasema laqitu Maslamata bin Abdul Malik, nimekutana na bwana mmoja anaitwa Maslama bin Abdul Malik, ni mmoja wa viongozi wa kidola ya Kiumawiya. Huyu Khalid anasimulia, anasema nimekutana na Maslama katika mji unaitwa Al-Hira, mji huko Iraq. Faqala li, asema nilipokutana na huyu kiongozi, huyu anasimulia hadithi, asema nilikutana na kiongozi fulani, kiongozi wa mji fulani. Nilipokutana naye, faqala li, akasema kuniambia mimi, akhbirni ya Khalid, niambie ewe Khalid, an Hasan al-Basra, an Hasan al-Basri, fa inni adhunnu annaka ta'rifu min amrihi ma la ya'rifu siwaka. Hebu niambie habari za huyo Hasan al-Basri, wewe Khalid, najua wewe wamjua kuliko mtu yoyote, hebu nielezee wewe unachokijua kuhusu Hasan al-Basri. Faqultu, nikasema mimi niliulizwa, Khalid yasema, aslaha Allahu al-amir, Mwenyezi Mungu akuongoze ewe amiri yangu, ana khairul man yukhbiruka anhu biilm, mimi ndio mbora zaidi nitakakuelezea kuhusiana na huyo Hasan al-Basri. Fa ana jaruhu fi baitihi, mimi ni jirani yake nyumbani kwangu, nakaa naye jirani. Wajalisuhu fi majlisihi, hata kwenye majlisi tunakaa pamoja. Wa a'lamu ahli al-Basra bihi,
na mimi namjua zaidi Hasan al-Basri katika watu wa Basra, namjua zaidi kuliko mtu yoyote. Faqala Maslama baada ya kumsikia yule jamaa alimuuliza kwamba yeye jirani yake akae naye majlisi pamoja, amjua zaidi kuliko mtu yote, akamwambia hati ma indak, lete uliokuwa nayo wewe. Umesema wamjua zaidi Hasan al-Basri, hebu mimi nimekuuliza, hebu niambie wamjua nini kuhusu Hasan al-Basri? Faqultu, asema huyu bwana, nikasema innahu mruun, hakika yake yeye ni mtu, sariratuhu ka'alaniyatihi, sariratu, ule undani wake ule uliokuwa ndani ya kifua chake ndio sawa sawa na alania yake, yani ndani yake na dhahiri yake iko sawa sawa. Sio kama akijidhihirisha mbele za watu ana picha nyingine na moyoni mwake ameficha mengine. Anamwambia sariratuhu ka'alaniyati, batini yake huyu bwana Hasan al-Basri ilivyo ndani ya moyo wake ndio nje alivyo. Jiulize wewe, sarira yako, ule undani wako ndio alania yako? Na bali insanu ala nafsihi, kila mmoja ajijua. Je, wewe ulivyo unavyoonekana mbele za watu, ile heshima na vile unyenyekevu uliokuwa nao, ndio vile vile unapokuwa peke yako kwenye halawati zako? Au halawati unapokuwa peke yako unaweza ukafanya mambo ambayo kwamba huwezi ukayafanya mbele za watu? Kwa hiyo utakuwa ni mtu mwenye picha mbili, unawaendea watu na uso huu, lakini ukiwa peke yako una uso huu. Na ndio wengi wa watu walivyo. Anapokuwa mbele za watu hawezi akafanya mambo ya kijinga, na wala hawezi kuangalia vitu ambavyo kwamba haviwaridhishi watu pale, atajificha. Lakini ngojea ajifiche, awe peke yake, anaweza kufanya chochote na kuangalia chochote. Sasa Hasan al-Basri sariratuhu ka'alaniyatihi, sarira yake iliyokuwa ndani moyo wake na dhahiri yake ndivyo vile alivyo. Kwa maana kwamba habebi bughd, habebi hasad, hana sijui nini, sijui, hana vile vitu vyote unavyovijua wewe vya matatizo. Wa qawluhu ka fi'lihi, na kauli yake kama vitendo vyake. Jiangalie, kauli na vitendo vyako vyaendana, au kauli na vitendo vyako ni vitu viwili tofauti? Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, wasema mengine na unayotenda ni mengine. Idha amara bima'rufin, anapoamrisha mema al-Hasan al-Basri, kana a'mala an-nasi bihi, anakuwa ndio wa mwanzo kulifanyia kazi lile aliloliamrisha. Wa idha naha an munkarin, na anapokataza baya, kana atraka an-nasi lahu, anakuwa ni wa mwanzo kuacha ule munkar. Jamani, hili halifai, hili jambo hili sio zuri, yeye anakuwa wa mwanzo kujikataza nalo. Na anapoamrisha zuri, anakuwa mwanzo kuliendea lile zuri. Wala qad ra'aituhu, huyu bwana anaendelea bado anamsimulia jirani yake, asema nimemuona mustaghniyan 'anil nasi, hategemei watu, zahidan bima fi aidihim, vile vilivyokuwa kwenye mikono vya watu hana habari navyo, ni vyao wao, yeye havimuhusu. Wa ra'aitu an-nasa, na nimewaona watu muhtajina ilayhi, yeye watu hana mpango nao, na vile vilivyokuwa kwenye mikono vya watu yeye hashughuliki navyo. Lakini kwa wakati huo huo nimemuona al-Hasan al-Basri watu muhtajina ilayhi, wanamuhitajia yeye, talibina ma indahu, wanavitaka vile alivyokuwa navyo, ilmu. Faqala Maslama, yule wali, yule kiongozi, yule amiri aliyemuulizia, baada ya kupewa hizo habari, yes, kauliza mwenyewe, baada ya kupewa zile habari za al-Hasan al-Basri kwamba yuko hivi yuko hivi, kabia hasbuk, tosha, yakfik, tosha tosha, ya Khalid, hasbuk hasbuk. Kisha akasema yale maneno tuliyafungua mwanzo wa kitabu,
kaifa yadhillu qaumun, vipi itapotea qaum fihim mithlu al-Hasan al-Basri, kaumu hiyo itapotea vipi? Ni alama ya mshangao. Itapotea vipi kaumu hiyo ndani yao kuna al-Hasan al-Basri, anaamrisha mazuri, anakataza mabaya, sarira yake ni sawa sawa na alania yake, ni mtu ambaye kwamba amejiweka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mustaghniyan anin nasi, haitajia watu lakini watu wanamuhitajia. Vilivyokuwa kwa watu washughuliki navyo, lakini watu wanashughulika alivyokuwa navyo yeye katika ilmu. Ndio maana wanawachuoni wakaelezea miongoni mwa mikasa, waliwahi kukaa watu wawili, baadhi ya wanawachuoni walikaa, mmoja akamuuliza mwenzie, hivi unaonaje kuhusu al-Hasan al-Basri na Ibn Sirin, nani ambaye kwamba ni bora katika wao? Yule bwana jibu alilolitoa baada ya kuulizwa vile, akasema, katika hawa wawili uliniuliza al-Hasan al-Basri na huyu Ibn Sirin, nani katika wao ni bora? Akamwambia mmoja wao ni wari' na mmoja wao ni zahid. Mmoja wao nini? Wari' na mmoja wao ni zahid. Akamwambia nani wari' katika wao na nani zahidi katika wao? Akamwambia zahidi ni al-Hasan al-Basri na al-wari' ni huyu mwingine. Nini maana ya maneno haya? Al-wari' ni mtu ambaye kwamba anajizuia na yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Sababu leo sisi tukizungumza mara nyingi sana, ukimuuliza mtu ni upi walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yupi kipenzi cha Allah, usizanie kipenzi cha Allah ni yule ambaye kwamba anaswali, anafunga, anatoa sadaka, sio afanya mambo ya kheri tu. Kipenzi cha Allah ni yule ambaye kwamba anafanya mambo ya kheri, lakini hapo hapo ni mwingi mno wa kujiepusha au anajiepusha kabisa na makatazo. Huyo ndio kipenzi cha Allah. Wazeka mtu afunga shekhi kila Jumatatu na Alhamisi mpite, nyope ampiti, sijui nini ampiti, akisikia kuna kheri ile ampiti, akisikia kuna jambo lile ampiti. Lakini ukimuona kwenye makatazo, mipaka ya Mwenyezi Mungu, ile zile hududi, mipaka aliyoiweka Mwenyezi Mungu, ala wa inna likulli malik hima, kila falme ana mipaka yake, wa hima Allah maharimu, mipaka Mwenyezi Mungu ni yale makatazo yake. Sasa ukijiona wewe kwenye makatazo waingia, wewe hujafika kwenye kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kipenzi cha Allah ni yule ambaye kwamba mwenye kujizuia na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jiangalie wewe, sikawa swali wafanya yote, lakini jiangalie kwenye makatazo. Je, wakatazika? Kwenye riba, kusengenya, bado upo? Waswali wewe lakini bado wasengenya. Waswali wewe lakini bado wadhulumu. Waswali wewe lakini wafunga wewe, lakini bado wewe yule ambaye kwamba umemwajiri na unamsimamia mambo yake, humsimamii katika njia ambayo kwamba Allah anaitaka. Lakini wewe waswali wewe wafunga wewe watoa sadaka, wewe enda umra, wewe enda hivi enda hivi. Huwezi ukawa kipenzi cha Allah. Sasa mtu wari' ni mtu ambaye kwamba anajiepusha na yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Wari' ndio anakuwa sifa yake hiyo. Lakini pamoja na hivyo anakuwa na ihtiyati katika kutafuta maisha yake ya kidunia. Dunia huwa anaitafuta, sio kama kajikalia chini tu. Anafanya biashara, anakwenda kule, anashika kile, lakini katika kutafuta yake dunia anajiepusha na mambo ya nini? Ya shubuhati. Huyu ndio mtu wari'. Naomba zishikwe hizo nukta mbili tumalize nazo. Wari' ni mtu ambaye kwamba anajizuia na mipaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haivuki, lakini pamoja na hivyo hajasahau sehemu yake katika dunia. Anakwenda anaitafuta dunia yake, lakini anatahadhari kujiingiza kwenye mambo ya nini?
ya shubuhati, hajiingizi. Huyu anaitwa wari'. Mwenyewe anasali, anajiepusha na haramu, lakini ana mbuzi wake mwenyewe, anafanya biashara au anafanya hivi, anahangaika na dunia. Huyu tuna mtu nini? Wari'. Ndio Ibn Sirin. Lakini mtu zahid ni mtu ambaye kwamba taraka dunia, anaiacha dunia na haikimbilii kuitafuta, na hatafuti katika dunia isipokuwa kile ambacho kwamba aujabahu shar'u, sheria imemlazimisha lazima akitafute, min ajli hifdhi, kwa ajili ya kuhifadhi yale mambo ambayo kwamba yatakosimamisha maisha yake. Hajiingizi mno kwenye kuitafuta dunia, atafuta kadiri ya kustiri maisha yake katika yale mambo ya dharura. Naamini imefahamika baina ya kitu zahid na mtu wari'. Wari' anajiepusha na mambo ya haramu, lakini anatafuta maisha yake, anajiepusha na mambo ya shubuhati. Kwa hiyo dunia anaitafuta, sio kama hafanyi biashara. Lakini mtu zahid ni mtu ambaye kwamba dunia hana mpango nayo, na anachokitafuta katika dunia ni kile ambacho kwamba aujabahu shar'u, sheria imemlazimisha kukitafuta ili aweze kuhifadhi maisha yake yaendelee. Kwa hiyo akasema Al-Hasan al-Basri yeye ni zahid, na kila ambaye kwamba ni zahid lazima kwamba ajivishe sifa za kupenda vile vilivyokuwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wari' hivyo hivyo, sifa zote mbili hizi ni nzuri, sio kama hii ni bora, lakini huyu yuko daraja ya juu zaidi, mtu ambaye kwamba ni zahid. Inshallah tukiendelea wiki ijayo tutazidi kuelezea mikasa yake, ni mingi mno, ni mingi. Akwali zake tutazichukua japo kauli japo 10 ambazo zinazoelezea maisha, zinazoelezea mambo mbalimbali. Inshallah katika wiki ijayo tutaendelea naye Al-Hasan al-Basri, Mwenyezi Mungu akituweka na akitupa amana yake ya uhai. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والحمد لله رب العالمين.